Halo, habari za leo. Karibuni tena Pedro and Rose Stories. Sauti inakwama, nina mafua na kikohozi. Lakini kuna jambo nimeona nilizungumzie kabla sijasahau au siku hazijapita. Basi mimi jana nilienda kutembelea mgonjwa hospitali, ni mwenzetu. Ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, amelazwa. Basi nimeenda na wenzangu. Tumetembelea vizuri tu. Sasa mle wodini, mle mgonjwa wetu anatupa story. Anatuambia kuna mgonjwa alijirusha kutoka ghorofa ya 3, akaenda kuangukia ghorofa inayofuata. Anafikiria haya majengo hizi hospitali wanakuwa sijui wanakarabati au kule aliangukia kitu gani. Kwa hiyo akaokoka. Yaani akasalimika, akawa hakufika chini. Amelendi ile ghorofa inayofuatia kwenye pavement. Kwa hiyo akasalimika. Kisa kilichokuwa kinataka ajiue ni mama mtu mzima kama mimi, ana miaka 64, ni Mwafrika mwenzangu, amegundulika na VVU. Unaona? Kwa hiyo kitendo cha kugundulika na VVU, ile hali hajaikubali. Sasa mimi nimeshindwa nimebaki najiuliza maswali mpaka leo. Huyu wakati wanamuandaa kumchukua damu kwenda kumpima, walimpa ushauri au aliyemchukua damu hajui ile kutoa ushauri na saha, kwa hiyo hakumuandaa huyu mtu upande wa negative au upande wa positive, na hasa upande wa positive, kwamba endapo majibu yatarudi huko positive, kuna namba 1, 2, 3, 4. Inawezekana hivi vitu hakuambiwa. Ninazungumza mimi, sio kwamba inawezekana, hapana. Inaweza kuwa ameambiwa, lakini ile self stigma, naona, na ile denial, unaona, bado hawezi kukubali yale majibu, hata kama atapewa na hata kama damu ni ya kwake. Naona. Sasa mimi nikaona nije nizungumze na nyinyi. Yaani hapa ninatamani hata nipige sauti mimi mwenyewe tu niwaambie, jamani msijiue. Jamani, hata kama umepimwa damu ukakutwa una virusi vinavyosababisha ukosefu wa kinga mwilini, msijiue. Msijiue, msijiruke, msinywe sumu au msijirushe kwenye majumba na kufa. Dawa zipo. Dawa zipo, mtu unakunywa, ndio ni dawa za kunywa kila siku. Lakini zinasogeza muda wa kuishi. Zinaongeza muda wa kuishi. Sisi wa miaka ile ya 80, miaka ya 90, kulikuwa hakuna dawa kabisa. Lakini tulikuwa tunapewa ushauri, tunaambiwa tuishi kwa matumaini. Tuishi kwa matumaini. Na kweli Mungu ni mwema, alituwekea mkono, tukaishi kwa matumaini mpaka tulipoanza kupata dawa. Sio kwamba waliotangulia hawakuishi kwa matumaini, waliishi kwa matumaini pia. Lakini kila mtu ana siku yake. Hata sisi tulioishi kwa matumaini mpaka sasa, bado kila mtu ana siku yake. Siku ikifika, basi unakwenda. Jamani, yaani umejirusha, ujiue, uache watoto wako, uache wajukuu zako, uache ndugu zako, familia yako. Wakati ukijua kabisa kwamba ipo siku itafika tu
Jamani, kifo kipo, hakuna haja ya kukimbilia. Kifo kipo, siku ikifika ambayo Mungu mwenyewe anaijua, Mungu anakunyakua, anakuambia njoo urudi ulikotoka. Sasa huyu mama angekuwa amekufa, tungesema ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lakini amesalimika. Yuko sasa, yuko odini, yuko chini ya ulinzi masaa 24 sasa anatazamwa 1 to 1. Kwa hiyo hiki kitu kwa kweli tangu jana, yani kilikuwa kinaniumiza. Nikasema hapana, hebu ngoje nije nizungumze na wenzangu wanaonisikiliza na watakaosikiliza video hii. Video hii inaweza wewe isikufae, lakini share kwenye magrupu mengine. Yupo mtu ambaye tutamuokoa. Pengine alikuwa na mawazo ya kujiua, lakini akisikiliza video hii mimi namwambia usijiue. Usijiue. Kama umekutwa ni positive, usijiue. Fata ushauri na saa, alafu tumia dawa zako kama ulivyoelekezwa na wataalamu wa afya. Ndani ya siku 90 VVU vinakuwa havionekani tena kwenye damu yako, vinakuwa vimeisha fubaa. Yaani kama utakunywa dawa yako vizuri tu kama ulivyoelekezwa na kwa muda uliojipangia, vinafubaa, vinakuwa havionekani tena kwenye chembe chembe zako za damu au kwenye damu yako. Kwa hiyo ndugu zangu, rafiki zangu, wapendwa wangu, msijiue. VVU bado vipo na bado watu wanapata maambukizi mapya. Ndio maana wakuta video zangu mimi mara nyingi nasema jamani, jenga tabia ya kupima mara kwa mara ujue afya yako. Jijengee tabia, hata ukipima mara 2 kwa mwaka sio mbaya. Yaani kila baada ya miezi 6 unapima. Kama utaona hiyo basi ni usumbufu, basi pima hata mara 1 kwa mwaka. Unapima mwaka huu, unatulia, mwaka kesho unapima tena. Naona basi haupungukiwi kitu. Kwa hiyo ni hilo tu. Nimeona hapana, ngoja nizungumze na watu, kwa vile mimi ni mwelimishaji kupitia historia ya maisha yangu, basi nizungumzie hiki kitu. Msijiue. Usijiue kwa sababu tu umegundulika na VVU. Hapana. Ishi kwa matumaini. Nenda hospitali, tumia dawa zako ulizoandikiwa kwa muda sahihi uliojipangia na uliokubaliana na daktari wako. Asanteni kwa kunisikiliza. Msisahau kucomment, kulike na kushare video hii. Asanteni sana.